Ah, mabibi na mabwana, tuko hapa ni Lubaka Louisville TV. Ah, bila kumsahau cameraman Tito Statement behind scene, mtangazaji wako Mam J Bean. Hapa tuko na mrembo amevalia blue. Tumekutana naye kwenye mkutano mkubwa sana hapa. Atatuambia nini kinaendelea. Atakwenda kujitambulisha mwenyewe and atatuambia anatoka state gani na city gani. Dada unaitwa nani? My name is Paulina Janet and I'm from Bowling Green, Kentucky and I came here to sing for Praise and Worship Team. Yeye ni mwanakwaya ametokea Bowling Green, Kentucky na anakuja hapa kuhudumia kama kuimba. Okay. Kwa hiyo hapa nini kinaendelea? So here we came to just worship God and praise him. That's what we are here for. Ni mkutano huu unalenga wakina nani zaidi? I don't know. What the worship is for? Is for young generation? It's for everybody or what? It's for everybody, like youth from different states. They gather together to praise God. Okay, unawashauria nini vijana ambao wanakuja hapa kwa malengo ya kutafuta wachumba badala kumtukuza Mungu? Let them keep searching and they will find what they are looking for and may God bless them. Okay, ni hali gani kutokana na hali ambayo umetokana nyumbani, unaweza ukaitofautisha vipi na unavyojisikia kwa sasa? Sijui. Okay. I don't know. Ni neno gani ambao ungetaka watazamaji wako wabaki nayo? Rudilia tena. Okay, neno la mwisho kwa ajili ya watazamaji wako. Watazamaji ndoni. Wanaokuangalia. Watu wanaokuangalia. Kwa hiyo unaweza kuambia nini? Yeah, observers. Neno lako la mwisho kwa ajili ya watu wanaokuangalia. Okay, I want you guys to keep going on what you are doing and you reach where you are going and may God bless you and keep it up. Nyimbo zako tutazipata vipi? Utaenda tu ku YouTube una search Paulina Janet. Ndio jina lako? Ndio jina langu ku YouTube. Kwa hiyo sasa hivi ukipata sponsor ama manager anataka akusupport katika kazi zako na anahitaji namba zako, atazipata vipi? Anaweza kanitest, nitamtumia namba. Hata kutext vipi na hana hizo namba? Nitaitia ku YouTube ama Swahili. Just speak in English. So tuseme leo umepata manager anataka kusupport katika kazi zako na anahitaji your phone number ili muongee business. Atapataje namba zako? He can ask for people around about my name and then I'm gonna tell them my number so he can ask for me and then I'm gonna send them the number too. Are you Mubembe? No, I'm not. Wewe ni nani? Mimi Mkasai. Mkasai? Yes. Umetokea Bujimai? No, Kinshasa. Oh, Kinshasa. Unaongea Lingala? Kidogo. Yolo Balingala? Muke. Muke? Kaka muke. Asante sana. Kwa hiyo sasa hivi kama kuna mtu anataka ajifundishe Lingala, unaweza kumsaidia? Siwezi lakini kwa juu English ndio nakuwa naongea sana. Lingala kidogo tu. Nishazoea English sana. Asante sana, nichukue muda wako kumshukuru mrembo kwa muda wake. Asante sana. Tuko pamoja na Mungu akubariki katika kazi yako. Thank you. Ni Lubaka Louisville TV. Endelea kuwa pamoja nasi bila kumsahau cameraman Tito Statement. Tuko pamoja.